Hello karibu kwenye channel yangu fudaris TV. Kama ni mara ya kwanza kwenye hii channel nakuomba sana uguse neno subscribe hapo chini ili usipitwe na video zangu nitakazokuwa naweka hapa YouTube mara kwa mara. Na vile vile kama ulisha subscribe asante sana kwa support yako. I really appreciate that. Na leo tutajifunza kupika kitimoto roast. Na kwa mahitaji tutatumia vidonge vya supu viwili, umetumia magi, mafuta vijiko viwili, chumvi kwa kuonja pamoja na kitunguu thom na tangawizi ambao recipe yake tayari iko hapa uingia tu kwenye youtube yangu search jinsi ya kutengeneza viungo nyumbani na utahitaji kipande cha limao pilipili boga moja kitunguu maji ambavyo nimetumia viwili vya size binzari ya mchuzi pamoja na tomato paste ambayo nitatumia nusu, ki, nusu kijiko nusu kijiko na pia utahitaji nyama ya nguruwe ambayo tayari nishaifanyia marination na kwa pilipili manga na chumvi na nikaiacha kwenye friji kwa usiku mzima na kwa kuanza hapa utaweka nyama yako kwenye kikaango ama kwenye sufuria ambayo utakuwa unapikia na hakikisha inakuwa ni sufuria ya nafasi na kama mnavyoona nyama himi nimejitahidi kadri niwezavyo kutoa mafuta lakini kama pia unapenda mafuta sasa hapa itabidi upunguze kijiko kimoja cha mafuta ya kula ili usije ukazidisha ama isije ikawa sana na mafuta na utaipika takriban kama dakika moja tu hivi yani ile kuipa joto baada ya hapo utaweka mafuta ya kula vijiko viwili na hii nyama nimetumia takriban ni nyama grams na msini, yani robo tatu kilo na utaichanganya vizuri na lengo la kuichanganya hapa na kuweka haya mafuta ni tunataka hii nyama ijikaange yenyewe ama ianze kujipika taratibu yenyewe bila kuwekwa maji na baada ya hapo kama mnavyoona hapa utaiacha kwa takriban kama dakika moja mpaka dakika mbili hivi alafu utachanganya tena mpaka uone nyama imeanza kuwa na rangi ya brownish kidogo kama mnavyoona hapo kuna nyama zimeanza kuwa rangi ya brown utaiacha tena ipike upande wa pili na utaweka viungo nusu kijiko cha saumu na tangawizi losagwa vidonge vya supu viwili nimetumia imetumia Magstar. na vile vile utaweka um, binzari ya mchuzi ambayo nimetumia nusu kijiko na utachanganya vizuri mpaka vichanganyike vizuri kabisa ni nyama ikolee hivi viungo yani mpaka uone nyama yote ime- imeenea kwenye hivi viungo hapo utachanganya na utaipa tena muda ijipike na hapa hakikisha moto wako sio mkali kwa sababu kama ukiwa mkali tayari ushaweka viungo itakuwa rahisi kwa nyama yako kushika chini kwenye sufuria na inaweza kupelekea pia kuungua changanya tena vizuri kama mnavyoona hapo na baada ya kuichanganya vizuri kama mnavyoona hapo sasa utaendelea na steps zingine za kuweka um, tomato paste pamoja na nyanya na kama mnavyoona hapo lengo la kuchanganychanganya enyewe tunataka ijipike yani yenyewe baada ya hapo utaweka kitungumaji ambacho nimekikata kwa marefu nimetumia kitungumaji viwili vya ya kati ama unaweza kutumia kimoja kikubwa katakata staili yoyote ambayo unaipenda na changanya vizuri weka pilipili boga ambayo nimetumia moja ya size ya kati na uchanganye vizuri na hapa utapika kwa takriban kama dakika tatu mpaka nne na moto uwe ni mdogo mdogo sio moto mkali ukitumia moto mkali kwa sababu nyama tayari ina viungo nyama inaweza ika- ikaungua na baada ya hapo utaichanganya tena kwa takriban kama dakika mbili hivi na moto ni mdogo mdogo na pishi hili litachukua uh, kupika pishi lote litachukua muda takriban kama dakika kumi na nane mpaka ishirini kwa moto wakati lakini kama ni moto mdogo kabisa yani Low heat itaenda mpaka dakika 30 mpaka 35 na utachanganya vizuri kama mnavyoona hapo na baada ya hapo sasa utaweka ile uh, tomato paste ambayo nimetumia kiasi cha uh, nusu kijiko tu cha chakula na vile vile nimeweka pia nyanya ya mkebe ambayo mimi nilitumia takribani nusu kikombe lakini unaweza ukatumia nyanya ambayo ni fresh na hakikisha tu umeiweka kwenye maji ya moto undoa maganda na ukatekate au lasi hivyo basi usage na lakini pia kwenye hii uh, ukisaga nyama uh, ukisaga nyanya inaweza kusababisha hii resipi, uh, nyama yako ikawa na maji maji mengi na haitapendeza tunataka tupike sosi ambayo ni nzito ni nzuri bila kuweka maji ama bila kuwa na maji maji mengi baada ya hapo utaweka chumvi kiasi kwa kuonja na ukumbuke wakati tunafanya marination tuliweka chumvi na hivyo ubalance. Na hapo utaweka pia tomato puree ambayo nilisema ni sukijiko na utaichanganya vizuri kabisa mpaka ichanganyike na nyama yote ama i, mean, nyama iweze kuchanganyika na viungo vyote ambavyo tayari tumeshaviweka ipe muda tena nayo ijipike kwa takriban kama dakika moja mpaka moja na nusu hivi alafu hatua inayofuata sasa utafunika vizuri kabisa na ukishafunika vizuri utapunguza moto na hapa utapika mpaka nyanya yako ijipike na mimi nitumia takriban dakika mbili hivi mpaka tatu kwa moto tu wa size ya kati ama moto wa wastani na baada ya hapo kama mnavyoona hivyo funua na uchanganye vizuri na kama mnavyoona hapa tayari sasa nyanya imeanza kujipika Au, mashallah yani hapa hii um, harufu inayotoka hapa jamani hmm. ni amazing. Yaani hii recipe mimi mwenyewe ndo kitabia kasi kwa unaangalia video hii niweze kupika hivi hivi kila siku. Na baada ya hapo utachukua tena mimi um, ni mfuniko. Unaweza pia ukafunika ukaipa muda mpaka nyanya zikaishilia kabisa. Yaani zikawa zimejipika. Vile vile utaweka limao ambapo nitumia kipande nusu tu cha limao. Lakini kama ni ndimu ambayo haina maji mengi unaweza kutumia moja na kama ina maji mengi tumia tu nusu uh, nusu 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 kiko- I mean, nusu ya ikipa, nusu kipande ili isije ikazidi na kama mnavyoona hapo tayari imekamilika unaweza ukala na ugali ama ukala na wali ndezi roast chips ama chochote kile unachopendelea asanteni sana kwa kuangalia resp hii kama umependa usiache kuni, kunipa feedback ama kupika kwa hii na unitumie instagram unitumieat asanteni sana Bye.